Naitwa Emmanuel Martins, ni MC, ni mshirikishaji, ni mtangazaji wa radio, ni mtangazaji wa TV, ni motivational speaker, ni philanthropist, ni mgogo, of course, natoka kwenye familia ya watu kama watano. Nimetoka katika familia maskini, lakini sikukata tamaa, niliweka ndoto yangu mbele. Mambo gani muhimu ya kuzingatia unapoacha kazi kufuata kibali chako? Cha kwanza, nenda kajaribu mpaka uone kwamba kuna mafanikio ya aina fulani ama kuna mwanga fulani, na pengine ukaacha kazi unayoifanya sasa ukafanya kazi unayoipenda kutoka moyoni, kwa sababu Mungu kila binadamu amemwachilia uwezo na kazi moja ambayo anaipenda sana ndani ya moyo wako. Maisha ni kama maua. Usikubali kufanya kazi kwa kujibana. Kuna zaidi ya kufanya kazi mkono uende kinywani, ukapaki gari, ukawa na maisha mazuri wewe na familia yako. Mimi naitwa MC PDP, ni MC ama Master of Ceremony, ni mshereheshaji. Amua leo kufuata kipaji chako.